kumbuka tunasema nini, tunakemea, tunakemea tabia ambazo zipendezi eh hizo pale katika jamii. Na tu, siku leo tunakemea, unaekwa kwenye WhatsApp group ya mchango wa matanga na kuchangia mwenda zake, kustiri mwenda zake, watu wanakusanya mchango kutoa mwili. Wewe umepata pale ka platform eh? Ka platform kwa kuona warembo pale eh, nini ka platform kwa kuona sijui oh. Eti sasa natamani ingekuwa hii mchango, unapata mwanadada eh? DJ Ramsey anapata mwanadada pale, anamwambia natamani hii hii group WhatsApp group ya hii harusi. Naam. Basi ikiisha hii ikiisha nakupa mistari kabisa ikiisha hii basi hii WhatsApp group ibadilishwe iwe iwe yetu kabisa. Kwani kuna shida gani bro? Yani wewe umekosa wanadada pale kanisani kuambia unakuja una kwa WhatsApp group, unatafuta wanadada kwa WhatsApp group. My friend pale umeona kuna opportunity, tumia, usingoje kanisani makanisa mengine ya kizunguzungu. May the grace of the Lord langoni kila mtu ashakwepa, utampata saa ngapi? Lakini ukimwangalia udada pale anatoa michango akitoa mawazo pale kwenye group, unaona nyewe ubongo upo ubongo haujaingia maji kabisa unaona huyo ananifaa jamani. Mimi hapo mimi ziodi kama mimi nakuelewa, hawezi nielewa hiyo tabia.